Na wale watu wanatumia choo na mawe waache. Mawe, mshakwe. Unaona ile kazi unatufanyisha hapa. Sasa hapa tunakoroga kifuniko. Alafu tena tupate tena mawe, mambo ya mawe, mshakwe nini? Unaona vile mwalimu hapa ananyorosha. Tunataka mkuru kwa Ruben kukae kama Europe. Unajua Europe? Unakumbuka ile kitabu ya Dr. Stockman, A Name of the People? Ilikuwa ni about sewage, sewer line. Hapa ni coast line. Bila kwanga fundi, kwa hiyo nafikiria kufanya na mwai. Kufanya na mwai lazima ukue fundi. Utumia choo, utumie maji ama tishu. Unaona tunataka kukae tu vizuri. Haiko. Wewe, hii kijiko iko kazi. Mwenyewe sio sasa. Navunja pige. Nitakwambia tubebe kijiko kama una. Na kijiko fanya hii kazi leo. Behind and Kartasi brand. Kurumala mkuja nayo. Ile mbao. Hakuna kijiko. Ile kijiko iko sawa. Ni kitu imevunjika, ni kitu kinataka.